jifunze au jizoeshe kutumia muda binafsi kwa faida. Ni hata siku moja usiache muda wako upotee bure. Unajua kuna hatari. Sasa utapanga wewe utakachofanya. Lakini kitu kimoja ambacho Yesu alikuwa kukifanya hapa ni kwenda kuomba. Na nimesema kwa nini anaenda kuomba? Alikuwa anachoka. Kama mimi na wewe. Tunatakiwa tujifunze kutumia muda binafsi kwa kuomba, bila kufanya tathmini zetu za maisha. Maisha yako ni nani? Ninatumia uwezo, ninatumia nguvu, ninaitumia nafasi vizuri. Na jambo la mwisho litakuwa usisubiri, yani usiyasubiri matatizo ili umtafute Yesu. Yani usisubiri mpaka matatizo yale ndio tumtafute Yesu. Sasa pale katika kuomba, pale katika muda binafsi, pale ndio pale pazuka kuconnect na Mungu. Yesu anakusubiri muda wa matatizo. Yani kuomba maombi yalikuwa ni constant, ni kitu endelevu, ni zoezi endelevu. Kwa hiyo hata mimi na wewe tunatakiwa tusisubiri, tuendelee, yani tuwe tutudumishe maombi yawe kitu endelevu. Sasa tuendelee kuchambua hili somo ambalo nimesema. Yesu amewaachia wanafunzi wake. Yeye mwenyewe hayupo. Sasa kitu gani kilitokea? Pengine na wanafunzi. Alisema mara chombo kilichukuliwa kwenda wapi? Katikati ya bahari. Na kitu kilichotokea kule kulikuwa na upepo uliokuwa wa mbisho. Lugha ya Kiswahili. Mbisho, upepo wa mbisho, upepo wa nguvu. Dhoruba ilikuwa kali. Sina hakika wangapi tuliweza kusafiri katika boti au meli au Kiswahili. Sijui kama Mungu anakupa neema na umewahi kusafiri katika usafiri wa bahari au wa maji. Wachana nchikavu tumeuzoea wote, wachana wa anga ambao wengi wetu tumetumia astro ugaibuni. Sasa usafiri wa majini, nakumbuka miaka ya 85 zimalizika, tulikuwa tunaishi Zanzibar, mzee alikuwa anafanya kazi. Kwa hiyo kuhama kwetu kutoka Dar es Salaam kwenda au kutoka Tanzania bara kwenda Tanzania visiwani, usafiri kwa kutuwezesha sisi yao kama familia na mizigo yetu ilikuwa ni usafiri wa bahari, usafiri wa meli. Sasa naukumbuka ule usiku tulikuwa tunaingia kwenye bahari, meli kwenye meli, kila kitu kilikuwa ndani ya meli, ndai kwa nyumbani kwa huku na huku, kwa sababu kama alikuwa ni mawimbi, kama mawimbi ya usiku, mambo mawimbi ya mbisho, lakini yale mawimbi ya kupiga chombo yale pele meli ilikuwa inaitwa MV Mapinduzi. Kulikuwa na MV Mapinduzi na maendeleo wakati huo. Sasa kulikuwa na MV Mapinduzi, kile chombo kilipopigwa yani kilileta mvurugo katika matumbo, kulikuwa ni yani ilikuwa ni shughuli tu, motion sickness. Sasa tunasikia hapa upepo mbisho ulikuwa mkali na ukipeleka chombo katikati ya bahari, wanafunzi wako wenyewe wanaotegemea hawamuoni nani? Yesu ambaye alikuwa anamtuliza. Bahari hayumo, waifanye nini sasa? I can imagine, I think they worked hard kustabilize the mashua after the chombo. Lakini bila mafanikio. Sasa wakati wanalazimishwa na upepo, wanaona kivuli kikitembea. Sasa wanaona kitu kinakuja. Sijui mimi na wewe kupata neema ya kujua kwamba huyu Yesu anatembea juu ya maji. Can you imagine wewe ndio uko katika chombo kile? Sina hakika wangapi ambao tunasikiliza leo au wangapi ambao tunasoma somo hili tungekuwa na, nimesema pale pale, fikra, tungekuwa na mtazamo, tungekuwa na mawazo kwamba huyu Yesu anakuja juu ya maji. Kwa hiyo kitu
cha kwanza kwenye mawazo yao ilikuwa hiki ni kivuli. Neno la Kiswahili limepoza au limepunguza makali ya kwa kivuli. Ukisoma katika Biblia au translation ya Kiingereza, neno kivuli lilikuwa ni ghost. Na itaji kwa Kiswahili ni ghost, mzimu, mzimu. Ya mzimu sasa, uacha kivuli. Sasa wanasema huu ni mzimu. Sasa huku mzimu, huku upepo. Alafu wako wapi? Majini sio nchi kavu ambapo dereva ana uwezo wa kufanya nini? Kupaka. Alafu kufanya nini? Kufungua mlango. Wajua sehemu moja iliyoko huruma sana, mwezi wa 12 tulikuwa tunakwenda nyumbani, tuko hewani huko hivyo, tumefika mahali kulikuwa kuna mshike mshike wa zile meeting siko. Sasa mimi nilikuwa nimekaa karibu na kijana wetu mdogo Innocent. Sasa yule mtoto sijui alikuwa anawaza nini, lakini alikuwa na ufahamu kwa vile ndege ilikuwa inakwenda juu na chini, juu na chini, na kweli mbali ameshapiga ile nini, kaeni chini wote. Nikaanza kufunga, kwa nini nikamfunga mtoto mkanda ametulia. Sasa mimi moyoni mwangu nasema hapa ni kazi, sijui hino alikuwa anawaza nini. Lakini nachokumbuka ili wanaangalia kufanya nani, can we go back home, tuko hewani. Mimi naangalia ndege na kwenda juu na chini, mtoto anaambia nini, can we go home. Nafikiria mpaka hisia fulani kama wanafunzi wako kwenye maji, mzuka au mzimu unakuja. Dhoruba inakipiga chombo, wapaki wapi, washuke wapi, na sijui wakwenda juu walikuwa ni wavuvi, lakini sina uhakika wangapi walikuwa na uwezo wa kuogelea, na hata kama kuogelea, kuogelea umbali kiasi gani. Na hapo ilikuwa ni usiku, kwa sababu naambia ilikuwa saa ya 4 ya maombi. Katika zile saa za maombi ambapo wataalamu wa neno la Mungu wao wenyewe wanafanya hii saa ya 4, hiyo zamu ya 4 ya maombi ilikuwa ni between 3 saa 9 usiku mpaka saa 12 katika vipindi vya maombi. Sasa ilikuwa ni usiku, kwa hiyo ni usiku, kuna mawimbi na nini mzimu. Sasa tuache wanafunzi, haya ni maisha yetu sisi. Wanafunzi wametumwa kwenda nao, Mungu ametuma kwenda nao, kila mmoja kwa jina lake. Umetumwa kwenda nao, umetumwa kwenda nao, umetumwa kwenda nao, Mungu ametuma kwenda nao. Sisi ni wafuasi wa Yesu, ametuma kila mmoja kwa jina lake, na tumetumwa kwenda nao. Sasa tukiwa safarini huko, kila mmoja kwa wakati wake, kila mmoja na mawimbi yake, tunapigwa na mawimbi, na haya mawimbi ni non-stop. Likiisha wimbi hili na kuja wimbi hili. Kuna aina za mawimbi, ila mimi siwezi nikakufafanulia na ile wa nini. Unaweza kupata mawimbi ya magonjwa, ni mawimbi ya maisha. Tuko kwenye bahari, mawimbi ya maradhi. Sasa hivi ulimwengu unapita, hii chombo ukiendelea kama chombo kinapita kwenye mawimbi ya COVID-19. Tulikuwa tunaambiwa na wataalamu kwamba itakapofika wakati wa kiangazi, wakati wa jua kali, pengine rate ya virusi hivi ingekuwa kwenda nao, lakini habari ni tofauti sasa hivi. Nasikia counties mbalimbali tulikuwa tunapata amani na utulivu kwamba sasa makanisa yanafunguliwa, kwamba komishi zinafunguliwa, tunaweza kukutana tena kwa mitazamo yetu. Lakini tumeshindwa kama wanafunzi walikuwa katikati ya bahari iliyochafuka, kama wanafunzi walikuwa wanaona mzimu unaowafuata. Ulimwengu upo katikati ya mawimbi, na Biblia yangu inasema upepo mbisho, dawa, chanjo, protokoli mbalimbali zinabuniwa na kuletwa ili tuweze kuzitumia vizuri.
Sei più una fichilini, più una sicilina quando non è cianci in anno volete. Più una hobo, quando non puoi con le cianci. Comunque, ma ne è che le gugugna un uepo, vuoi esso. E gugugna un uepo un dio di uesa, quello che mi dico. Ma vuole o chi vuole che muo che non ha capito. Yesu ha chiamato una masciaca. Yesu di alianzi. Ma apre di una compagna adesso. Ali mesci. Ma sono Ali break the ice. Ali reach out. Our hunger. Ο Αφρίκ, αν ο Μερί, διπένει μόιο, διπένει μόιο, νιμίνι, μισιογόπη, αν αφού ο Μλάνγο, ο Αμπαθουνούνζο, να βαραφούνς. Πέτρο ακαάνζα, ο Ακαϊκικία, εκεί ο Αντρέφερνια μου νίδι, con ciò che vuole fare in adesso una cosa voglia tu ma io vorrei sì sono un uomo vecchio in pica tu non vuoi cambiare lui vedi il numero di qua c'è da morto vedi il numero di quasito unisce a volte portando con i cani di tano vedi il numero di quasito guarda la fichina di fichini tu mi nasci la presa la fichina ma tu vuoi una mia uomo di ciò per qua per tutto con le ciò ma se mi ha quasi di chiedi a chiedi a te quei cuori. Quindi, non so, signore, dobbiamo dire, a volte tu a prendere. Una bomba, ciò che la più una bomba, signore. Gesù ha messo la ricerca, ha una bambina di suo nome, nemmeno. Questo è molto interessante. Perciò, ha la sua vita, e chi vuole noi, ne ha muro, ne ha muro, ne ha posso se non mi tuoi buttare io come la vita come la vita ma da lì è quello che fanno mi amuro mi se io voglio il padre fanno un miraffio fanno un miglia un giovane all'anno di amico mi che tu mi allumi a donne di manì mi chiamavo mi amuro. E un po' con un sacco. E il barato come è questo, tuo muro, tu mi. Ah, yes, George, tu mi. Per passare il mio muro, mi. Io non mai. Un po' con un sacco. Ma io non ho il sacco, ti ha chiesto comunque un mi da guai. Ah, un mi da guai. Dio, qui per il tuo muro, per il tuo muro, per il sino a che la fine di quindi io quando lì hai da mondi un vedo che non batte mondo da e si io che non mi vai a un vedere hai da fatta quella u ma che ne sa che se va te va la mandaria che tu come mi nasce mi amo mi io sto con mio hai qua acceso per tu anda con te bene na fichi na mi o quando è tu può suare o lo può salare sta sempre cioè da te bene. All'interno della tua vita per te, mia madre. E nel piede la tua vita, quando? A capire la tua vita, quindi, a cosa non ti chiede, o che vuoi essere quando, a di tua carica, a essere una madre, o a capire peggio, alla diona, a una diona, a una diona, la wimbi, le cambruga in casa tua, le cambruga per te, le cambruga per la madre, peggio, a tua madre, o a tua madre, o come dire, adesso, peggio, a casa per lì, quando lì a wimbi, non puoi. Io da nome, una parte di mio la famiglia Yang. Couple several weeks ago, capita nei bambini. Sasa, che ci sono chiesti qua lì. O anche per te, a poco una dirani, una mia dirani, una dirani che si fa.
Sasa naye alikuwa katika mapenzi ya kile eneo. Sasa kibaya kilichotokea alikuwa na mbwa. Sasa see, I don't know what happened, lakini najua kilitokea akamwachia yule mbwa kutoka kwenye kama. Alimwalisha yule mbwa. Sasa mbwa kule mdogo mdogo, mbwa akawa anafuata mimi na hiyo Susan alikuwa na mama yake, mimi nilikuwa na hiyo natembea. Mbwa akawa anafuata. Sasa kilichotokea hiyo akawa anakimbia away from mbwa, lakini hakufika mbali, akawa anakuja nyuma yangu mimi. Kwa hiyo sasa between hiyo na mbwa niko mimi. Nadhani kwa hiyo mbwa anajiona yuko salama katika ile distance, kwa sababu mbwa afikie hiyo lazima anivuke. Kwa hiyo mbwa hakufika, kwa hiyo akawa yuko salama. Kwa hiyo namuona Petro kutoka kwenye chombo kutoka kwenye mashua mpaka kwa Yesu. Hapa katikati palikuwa pana usalama. Sasa Petro yuko katikati anatembea kwenda kwa Yesu, lakini all of a sudden hali ilibadilika. Petro akaanza kuiona Mungu, akaacha kwenda kwa Yesu, akaanza kuzama. Lazima hakuwa mbali hivi, kwa sababu ilitokea Yesu alinyosha mkono akamu reach out to him na kumshika. Of course Yesu alisema na alisema pale, kwa nini unamshaka? Sitaki kwenda sana huko leo, kwa nini unamshaka? Lakini Yesu alimsaidia na kitabu kinasema. Kwa hiyo point yangu ni nini? Bwana kuzungumza katika somo hili, bwana nimesema kuna mambo matatu na yangalia uwepo, yani nguvu ya uwepo wa Yesu. Hii ni nguvu ya uwepo ilimsaidia Petro. Sasa Yesu alipomshika mkono, alipofanya nini? Akatembea na Petro. Alipotembea na Petro, akaingia naye katika nini? Mashua au katika boti. Alafu akaukemea upepo. Hali ikawa shwari. Ndio maana mwanzo niliuliza, kwa nini Petro anataka kumfuata Yesu? Kwa nini Petro anataka kumwangika Yesu maji kwenye mtumbwi ili wote wawe salama? Lakini Yesu kama Yesu anakuonyesha kwamba alimshika mkono Petro, akamsaidia, akamwingiza karibu katika chombo, alafu akaukemea upepo. Mwisho kuliza nini? Wote wakamshukuru Mungu wakisema, hakika wewe ni mwana wa Mungu. Kutoka kuona nini? Mzimu mpaka kumwona mwana wa Mungu. Wametumia ni ufahamu. Mungu amebadilisha ile misunderstanding yao katika understanding stage, from the weak faith to the strong faith, from doubting to the trusting. Uwepo wa Yesu, nguvu ya uwepo wa Yesu. Nimesema mwanzo tunapita kwenye mawingu, na moja tu ya mawingu niliyosema ni maradhi, lakini kuna mawingu mengi sana kwenye uso wetu. Kuna mawingu ya mahusiano mabaya, kuna mawingu ya manyanyaso ndani ya mahusiano, sehemu za kazi, mahali pengine nilisikitika na ujana wako, mtu akifungua kinywa chake kusema nimeishi katika abusive relationship na mama yangu. Baba alikuwa abusive, anaumiza hisia. Hayo ni mawimbi. Mahusiano katika ndoa zetu, hayo ni mawimbi. Mahusiano mabaya sehemu za kazi, hayo ni mawimbi tu. Sasa nataka nikutie moyo, kuna namna Mungu anaweza kukushika mkono na kukupitisha katika mawimbi. Yaani you don't have to fight against that mawimbi. Lakini ninakufundisha kwa nyuma, jizoeshe kutumia muda wako kipengele namba moja. Tumia muda wako binafsi kwa faida. Na under that ni kuomba. Maombi, yatumie maombi ya kutia nguvu. Yatumie maombi ya kuimarisha. Yatumie maombi ya kuondolea hofu na mashaka. Kwa hiyo Mathayo 7 niko karibu kwa pande zote. Mathayo 7:7
naamini makubwa, tunajua iko kitu, lakini ngoja tulisome Mathayo 7:7. Anasema nini? Ombeni. Pana koma hapa. Afa nani? Nani? Who is nani? Wewe na mimi sisi au sisi? Mtafanya nini? Mtapewa. Tumia muda kwa faida. Maombi. Yesu alikuwa anaomba. Unakumbuka katika tukio lile au ile scenario ya Lazaro? Yesu alipofika katika tukio, kitu alichosema ni Baba, kwa sababu ya Hawa. Mimi najua siku zote unanisikia. Sasa Yesu anakupa siri, anakupa kitu. Ombeni nani mtapewa. Petro aliomba alikuwa na Hawa. Ingawa kama tusione ile kama ni maombi au tusione kama ni sala, kwa sababu nikitaka nikuonyeshe, unaweza kurudi kwenye ngoja nikuonyeshe Wafalme wa Kwanza. Twende kwenye Wafalme wa Kwanza. Ukipata nafasi soma kumi, Wafalme wa Kwanza 19. Wafalme wa Kwanza 19. Nataka naomba nisome kuanzia mstari wa 9. Nitasoma kidogo hapa. Wafalme wa Kwanza, First Kings 19. Nataka tusome 9 mpaka na 15 kwa baada. Nitakwambia maana ya hili. Wafalme wa Kwanza, neno la Mungu linasema hivi. Akafika kunako pango, huyu tunamzungumzia ni nani? Ni Elia. Akafika kunako pango, akalala ndani yake, na tazama neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, "Unafanya nini hapa?" Aliswali Mungu anamuuliza. Neno la Bwana linamuuliza, ni swali la ulizwa Elia. Unafanya nini hapa? Kwa nini umelala hapa kwenye pango? Pangoni si mahali pako. Nimekupa nini? Nimesema katika kitabu cha 12. Usiogope kutumia uwezo, usiogope kutumia mawazo, usiogope kutumia fikra, usiogope kutumia mitazamo. Tumia gift, God given gift, ambayo Mungu amekupa ili kuboresha mazingira yako. Mungu ametupa ili kuboresha maisha yetu. Mungu ametupa gift mbalimbali tuweze kuzitumia. Toka kitabu cha Mwanzo, alimpa Adam na Eva. Mungu alimwambia, nenda ukatunze hiyo bustani. Mimi nimeshakuleta. Lakini nenda ukatunze. Ile neno lilikuwa na maana pana sana. Yaani nenda ukatunze, Yesu nimeshaanzisha kitu. Lakini nimekupa gift, nimekupa karama, nimekupa uwezo, nimekupa maarifa, nimekupa kingine kitu akili. Sijakupa vitu hivi kama mapambo ya kunyang'anyiza na nyakabati kama mablasi. Nimekupa akili uzitumie. Nimekupa mitazamo uzitumie. Nimekupa uwezo wa kufanya maamuzi magumu na mepesi urahisi, uyatumie. Mawazo na fikra na mitazamo sio mapango. Ni God given gift ambayo Mungu anataka mimi na wewe tuutilize katika kuboresha maisha yetu. Katika kitabu cha Mwanzo mbele, nenda ukatunze, nenda ukaboreshe bustani. Nimeanzia mahali hapa, lakini wewe toka hapa nenda pale. Kwani nilikuwa nasoma Wafalme 19:9. Unafanya nini hapa Elia? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana, Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuvunja madhabahu zako. Angalia kuna mambo matatu hapa nne. Angalia, angalia Mungu anambia unafanya nini hapa. Angalia kitu kingine, unafanya nini? Na hiyo ni swali. Hapo angalia jibu lako, unafanya nini hapa? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili yako Bwana, Mungu wa majeshi, kwa kuwa angalia kitu cha kwanza tu. Wana wa Israeli wameacha maagano yako. Cha pili anasema, wana wa Israeli wanavunja madhabahu zako. Angalia cha tatu, wana wa Israeli wanawaua manabii wako kwa upanga, nami nimesalia peke yangu, nao wanatafuta roho yangu. Walio tofauti, unafanya nini? Sema nini? Anatoa sababu. So many excuses. Ndivyo wanadamu wengi wetu. Yani we fail to respond right. We miss the point. Mungu ametupa, usiogope kutumia uwezo wako. Elia anaogopa kutumia uwezo aliopewa. Anasema nini? Wana wa Israeli wanavunja madhabahu, kwa hiyo watu. Madhabahu ya Mungu ni kwa kivunja. Laana inakuja kwao. Wana wa Israeli wameacha maagano yao. So what?
mstari wa 11 akasema Mungu yeye ndiye toka hapa. Jamaa ameroga kwa hiyo ministry. Anakwenda kwa mpango. No, Samuel sema alipake. Tumie uwezo, usimwombe kutumia uwezo. Okay. Toka usisimame mlimani mbele za Bwana. Nasema toka usimame mlimani mbele za Bwana. Na tazama Bwana akapita. Angalia Bwana akapita. Upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima, ukaivunja miamba mbele za Bwana. Lakini Bwana mfano wanasema pamoja na mimi, Bwana hakuwemo ndani ya hiyo vitu. Kuna kitu nataka tujifunze na tukione hapa. Kuna tabia ya mazoea ambayo sisi wanadamu tumeifikiria ndivyo ilivyo, lakini kumbe sivyo ilivyo. Kwa hiyo huyu Elia ana mazoea kwa sababu amevunja madhabahu. Yeye anapaniki. Okay. Lakini afanye Bwana hapa ile ndio kama mstari wa 11. Okay, baada ya upepo tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwepo katika ile tetemeko la nchi. Angalia kwa 12. Na baada ya tetemeko la nchi ukawa na moto. Angalia ile kwa pale. Lakini Bwana hakuwepo katika moto. Unakumbuka mara gani Bwana alikuwa kwenye moto? Alipotokea Musa. Unakumbuka kichaka kina kiketea, akiteketea lakini Mungu na wako. Mungu alikuwepo pale. Si ndivyo? Sasa Elia ameclaim. Unajua sometimes we don't need to claim. Sio kwa sababu Mungu alikuwepo kwenye moto jana, Mungu alikuwepo kwenye moto leo. Hapa swali, Mungu hakuwepo katika ule moto? Baada ya moto, sikiliza kitu. Hapa ndipo unapotaka ubashiri. Baada ya moto, sauti ndogo ya utulivu. Mungu amenifunua kwa sauti mahali hapa. Si kwa moto, si kwa tetemeko, si kwa radi, si kwa mawingu. Mungu alikuwa kwa sauti ndogo. Elia alikuwa amekaribu. Tumia muda wako ili umuone Mungu anavyoishi. Nazungumzia hiyo maombi kwamba Mungu anajidhihirisha na Mungu anajionyesha katika maombi. Na hii katika ule muda binafsi. Sasa ukiendelea kusoma kule chini, of course Elia aliondoka. Na kwa sababu alikuwa ameshachoka sana, Mungu akamwambia sasa nenda kumpa hiyo. Nenda kamtie mafuta mtu mmoja. Kuna watu kuna wafalme pale. Lakini mmoja akamwambia ni Elisha. Ndipo pale Elisha ana take over. Na nitasema kwa mambo hiyo. Ndipo pale Elisha ana take over. Sasa swali la kuja hivi. Ingekuwa vipi Elia angedumu kule kwa Mungu? Angeweza kumtia mafuta Elisha? Angeweza kumsimamisha mtumishi huyu? Usiogope kutumia uwezo wako. Ukiendelea kusoma pale, Elisha alifanya kazi. Elia alifanya kazi. Hao walikuwa wanatafuta kumuua, hawakumuua. Alifanya kazi yake. Kwa hiyo Yesu anakuonyesha kwamba yes, ninyi ni wanafunzi. Nataka niliteni kitu kidogo na nini? Ili muwe na nafasi. Ili muwe na uwezo. Wakati mawimbi yanakuja, do you have ability to handle that situation? Yani nikija ni jinsi gani naweza kukabiliana na haya kabili mazingira yangu. Sama ya mahoni, sama ya baraka au kwenye kwa familia yangu. Nime kwa miaka mitatu iliyopita nimekuwa na wafundisha watu wa wewe sawa na hivi kuendesha basikeli. Lakini mpaka Sama ametimiza mwaka wa 9 alikuwa anatumia basikeli yenye training wheels. Of course he feels comfortable na training wheels kwa sababu hawezi kuanguka na training wheels. Training wheels na support. Right? Kwa hiyo anaendesha basikeli lakini anakuwa supported na training wheels. Sasa Sama mwaka huu amejipanga ili kusema no, we need to take off those training wheels. Haikuwa rahisi. Haikuwa kitu rahisi. Kwa sababu naogopa, mimi kama mtoto naogopa, na yeye kama mtoto anaogopa. Siku ya kwanza tumetoa zile vitu, naambia sasa tunakwenda barabarani. Ha, nikatumia trick ambayo nilifundishwa mimi Tanzania. Kwamba Tanzania walikuwa wananishikia tu nyumba hii, naendesha, naenda sasa mimi ya kijana kwa nini? Kuna mtu amenishikilia. Za kwetu ilikuwa zina training wheels zile. Kwa hiyo kama mtu
mtu amenishikilia yuko anaenda. Kwa hiyo kumbe ameniachilia. Tunaongea tena kwa kweli, ni kitu tu ile. Kwa hiyo tunakwenda kwenye kweli ni basi mimi nikaondoka. Sasa Sami nilipoanza naye. Alikuwa anaogopa anakwenda, anajua kulikuwa anaogopa anaondoka na mimi nishika hivi na kwenda kwa hiyo akawa anamtegemea baba yake katika kwenda. Kwa hiyo uwepo wa baba unamsaidia kuendelea. Lakini maombi ya sala mara akaanza kuondoka na mimi nikamwachia, yule anaondoka wewe baba. Hivyo nakwambia Sami anaendesha uzao 20 nguvu. Kwa hiyo Yesu alikitendo cha Yesu kupo kuwepo katika boti na wanafunzi, aliamua kuchomoa training wheels ili wanafunzi waweze kutumia uwezo wao. Kwa hiyo hata wakati mwingine kwenye maisha Mungu anaamua kutoa training wheels ili mimi na wewe tusimame kwenye nafasi zetu, tusiogope kutumia uwezo wetu, tusiogope kutumia mamlaka ambayo Mungu ametupa, tusiogope kutumia nafasi au muda binafsi ambao ni maombi. Tunaomba ili tupewe. Mungu aweza kutuliza mawimbi. Mungu aweza kufungua baraka mbalimbali katika maisha, au tunaangaika na kujifungia na kulia. Yesu alifanya kwa makusudi kutokuwemo ndani ya boti, na alijua. Ndio maana anasema pale katika mstari ule wa kila wafadhali, alisema ni mimi, msiogope, nipeni moyo. Hata leo kinywa cha Yesu kinasema neno hili, ni mimi, nipeni moyo, msiogope. Yes, mazingira ya tisha. Yes, tunaiona mizimu na kufuata. Yes, kuna dhoruba kali na upepo mbishi. Yes, lakini Yesu yule yule aliyemwambia Petro na kumwambia usiogope, jipe moyo, ndiye Yesu anayemwambia wewe jipe moyo, usiogope. Tumia uwezo uliopewa. Tumia maombi, tumia sifa na ibada, tumia shukrani. Na hii natupa kipengele cha tusisubiri matatizo. Ili kutafuta Yesu tusifanyeni, tusisubiri matatizo. Napenda nimalize kwa kusema hivi. Tumeishi katika sehemu nyumbani Tanzania ambazo zilikuwa hazina maji. Maana yake tumeishi kwa kutegemea maji ya visima. Sasa kwa ufahamu wangu na experience yangu mimi, ili uwe na maji wakati wa kiangazi ni wakati mzuri sana wa kuchimba kisima. Ili usisubiri hata siku moja wakati wa masika ndio uchimbe kisima. And that's a long time. Huo si wakati sahihi kuchimba kisima wakati wa masika. Kisima chako kichimbe wakati wa kiangazi. Wakati masika yanapokuja, maji yanakuwa mengi katika kisima. Lakini wakati wa masika utaondoke, hamna nafasi ya kuchimba kwa sababu kila mahali ni mafuriko. Utakichimbia wapi cha kisima? Maanake ni tusisubiri kumwita Yesu wakati tuko kwenye matatizo. Katika lile eneo la kwanza, nijifunze kutumia muda binafsi. Pale ni mahali pazuri kuimarisha uhusiano katika ulimwengu au katika taaluma yangu nyingine ya ushauri na saa. Kuna kitu tunakiita wakati kansilile, unapopata mtu mpya anapokuja, ile initial session ile, yani sehemu mkutano wa awali, mkutano wa kwanza, uwe ni mkutano mzuri tunaita wa develop or establish, tunaita therapeutic relationship. Inakuwa established in an initial session. Kwa sababu ukikosa kuestablish a therapeutic relationship, umeharibu kila kitu. Na pengine ukampoteza kabisa huyo kanseliwa au mshauriwa, yani huyo mshauriwa. Kwa hiyo ni mshauri anahitaji kuestablish, kutengeneza mahusiano
mkutano wa masomo. Pale ndio alipozungumza kwa sababu na kujenga uaminifu kwa wajenzi wanasema mahali pazuri pa kujenga ni kwenye msingi. Ukikosea kuimarisha msingi, maana unaweza kuimarisha nyumba lakini miaka mitano baadaye utaanza kusikia ina crack, baadaye ina msingi mchezo. Sasa usiruhusu msingi wako ucheze. Katika kitabu cha Waebrania 12, napenda nimalizie hapo. Waebrania 12 mstari wa pili, napenda kumwangalia Waebrania 12 mstari wa pili. Neno la Mungu linasema hivi, Waebrania 12 linasema, tukimtazama Yesu mwenye kufanya kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Usisubiri wakati wa matatizo kumtafuta Yesu. Tembea na Yesu. Chimba kisima chako wakati wa kiangazi. Hakitakuwa na maji mengi wakati wa kiangazi, lakini as the time goes, kisima kitakuwa na uwezo wa kutengeneza. Kwa hiyo maana yake nini? Ukisubiri wakati wa matatizo, wakati maumivu yanakupiga, ndio uanze kumtafuta Yesu. Yaani moja. Kwanza hutakuwa na msingi mzuri, msingi wa nini? Msingi wa imani, msingi wa neno, msingi wa ufahamu wako na kudogo, lakini ukitengeneza mazingira ya katika muda binafsi kuomba na kusoma neno la Mungu, itakupa plenty. Neno la Mungu. Ondoa training. Sasa hivi tukubali kuziondoa training ili tuweze kusimama wenyewe. Amen. Basi muda huu naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha watumishi wa Mungu praise and worship kwa kutuingiza katika eneo la matoleo. Tunaingia katika eneo la matoleo na timu yetu watakupa utaratibu unaona kutoa sadaka. Basi karibuni sana, tumtolee Mungu sadaka, kumpe Mungu shukrani na praise, watatuongoza katika eneo hilo.